leo nimetembelea kambi boxi na maboksa wengi sana ambao wako katika mapambano haya ya ngumi. Na hapa leo nimeongea na Mudi Pesa, na unaona anafanya mazoezi makali, lakini nataka kuongea na mwalimu wake hapa ili nione namna gani anavyoandaa vijana hapa katika hii kambi boxi. Mwalimu, naona nitakupatisha nani kazi yako kidogo hapa. Nataka kuongea na wewe, unaongea na Ngwenja TV, watu watapenda kujua unaitwa nani na hapa huko kama nani. Mimi hapa naitwa Fadhili Kambi, hapa nipo kama kocha wa ngumi. Ndio. Ngumi za kulipa, professional boxing. Professional boxing. Una vijana wangapi hapa? Hapa mimi na vijana takribani kama 19 hivi. 19. Lakini walokushawahi kucheza mapambano kama 8. Kama 8. Ambao washacheza mapambano sio chini ya 5, 6, 7. Na wanafanya vizuri. Na wanafanya vizuri. Hebu tuambie katika kipindi hiki cha 2020 umejipangaje wewe kama kocha? Mimi kama kocha ni 2020. Nimejiandaa vizuri sana, ni sina kocha yote ambaye namhofia katika moyo wangu, labda akasema kama bondia yake atajitokeza kucheza na bondia wangu, mimi bado akasema kocha yule labda mzuri sana au kocha yule labda hivi, hapana. Yoyote tatokea kilo zinaendana sana na bondia wangu, promoter wake kazi zipigwe, kwa sababu sisi tupo kwa sababu mchezo wa ngumi. Na maisha yetu yanaendeshwa kwa ajili ya ngumi. Na bondia lazima apigane ili aingize kipato chake kwa sababu ya mchezo wake. Kwa hiyo muda wote wakati wote kazi inakuja naipokea, kilo zikiwa sawa bondia apigane. Sasa hebu tuambie kwa mwaka huu wa 2020 kulingana na hayo matukio ambayo unasema, watu wanachukua mabondia wanakwenda nao huko wanaua vipaji vyao kwa ajili ya tamaa zao za pesa, lakini baadaye bondia anashindwa kurudi kwako. Ili kudhibiti jambo hilo, una mpango gani au mkakati gani ambao unaweza ukadhibiti hapo? Mimi kwa sasa hivi mkakati ambao nilikopa nao mimi, nilikopa nahitaji nifuate viongozi wa ngumi ambaye kama kiongozi wangu kama Joenea, ambaye kiongozi mimi mwenyewe namkubali kabisa, ni kiongozi mzuri na anatenda haki, nitamfuata, nitamlalamikia swala hili na nitahitaji anipe mikataba yake, na itakuwezekana kweli mikataba anaweza kanisaidia akanijaia. Umeona? Na namshukuru sana waziri wetu wa michezo, waziri wetu Mwakiembe, namshukuru sana ngumi sasa hivi anazitolea macho na kweli zinajitahidi zinasogea juu. Na niko naomba serikali itolee kweli macho mchezo wa ngumi, usio mchezo wa kiuni, ni mchezo ambaye hata mabondia wanaishi wa kutumia mchezo huu wa ngumi. Niko naomba serikali itolee kweli macho, ngumi sasa hivi zinaenda juu na kweli wajitahidi nao ngumi wazifikishe juu zaidi. Wewe ni kocha mzoefu sana hapa Dar es Salaam na umekuwa ukisikia mapambano mbalimbali, lakini usoni kwetu hapa kuna pambano ambalo limekwisha andaliwa na Mfaume na John Cena. Unazungumziaje wakali hawa wewe kama boxer? Mwalimu, unawajua wale ni wanao? Au si wana sana sana, ni wanao wale, unawafahamu na uwezo wao. Hebu tuambie tathmini zako, nani anadundwa pale? Eh bwana, yaani unajua umenipa mtani mgumu, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa kuongea ukweli. Yaani hii mechi kwa Mfaume ni kama vile baba amefanya mazoezi kachoka, afa kaenda nyumbani akakuta baba mke wake amemwandalia juisi nzuri, akachukua ile juisi akanywa kwa muda mfupi tu. Hii mechi kwa Mfaume ni mechi rahisi sana. Nani naongea ni vitu vya kweli. Mimi la majonzi na bondia wangu namkubali na nampenda, na Mfaume ni bondia wangu nampenda, na wote mimi ni wadogo zangu. Lakini kwa kusema kweli, Mfaume ni mechi kwake nyepesi, Jonzi ni mechi kwake kidogo ina imekuwa ngumu kwa ndefu. Lazima tuongee vitu ambavyo vipo na vitu ambavyo vinaonekana. Eh bwana, kama unaangalia Ngwenje TV, haya sio maneno yangu, ni maneno ya kocha Kambi hapa. Kocha Kambi ndo anazungumza, na huyu ni kocha mzoefu, anawajua vijana wake hapa jijini Dar es Salaam jinsi wanavyopigana na staili zao. Anasema Mfaume atakunywa juisi tu siku hiyo ya tarehe 28. Sio maneno yangu. Shabiki, unaona, hebu njoo basi uangalie pale tuone maneno anayotabiri hapa kocha Kambi ni kweli au anadanganya. Eh bwana, subscribe Ngwenje TV, lakini unaweza kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter utazipata habari hizi pia Ngwenje TV moja, na katika kurasa wa Facebook pia utaona habari hizi za kibondia na habari mbalimbali. Andika tu Mohamed Ngwenje ukurasa wa Facebook, unatupata na unapata hizi habari live bila chenga. Eh bwana, bye bye.